tujitoshe ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda yale ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Mpendwa, usiku wa leo na jioni ya leo, nataka ujue kwamba matendo ya Mungu ni zaidi ya yale ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya. Mungu wetu anatenda zaidi ya kile ambacho mwanadamu yeyote anaweza kukifanya. Usiku wa leo, kama vile nilivyotangulia kusema, ningependa tuangalie somo hili ambalo kumjua Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Yesu Kristo aliyasema maneno haya kwa wanafunzi wake. Na Yesu aliposema maneno haya akiwa anakaribia kwenda mbinguni, akiwa anamwambia Bwana, kazi uliyonituma kuifanya nimeimaliza. Ulinituma kuja kuokoa wanadamu, nimekuja, nimekufa msalabani, nimeshinda kifo na mauti, nimefufuka. Sasa masaa ya kurudi kwangu Bwana imefika. Na Yesu akawa anaombea wanafunzi wake, maana walikuwa wanabaki kwenye dunia ambayo imechanganyikiwa, dunia ambayo ina vitu vingi na mambo mengi. Na njia pekee ambayo wanafunzi wake wanaweza kuwa salama ni wakati wa kumwishia Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Yesu anaposema ya kwamba ninawaombea ya kwamba wamjue Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Na unaposoma kuendelea pale chini, inasema kwamba siwaombei hawa peke yao. Ninawaombea na wale ambao wataliamini neno langu kupitia kwao. Kwa hivyo maombi haya hayakuwa maombi tu ya mitume. Yalikuwa ni maombi ya kila mmoja yule atakayempokea Kristo, ya kwamba amjue Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Yesu anaposema maneno haya ya kwamba kumjua Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, ina maana kuna miungu mingine ambayo si ya kweli. Ina maana kuna watu ambao wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, wanaabudu vinyago. Lakini kuna Mungu wa pekee, Mungu aliye wa kweli. Glory to God. Nataka uelewe jioni ya leo ya kwamba kuna Mungu mmoja peke yake ambaye aliziumba mbingu na nchi, ndiye Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Biblia inasema katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na vitu vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hivyo God was there from the beginning. Biblia inasema kwamba yeye ni Alpha na Omega. He is the beginning and the end. Yeye ni Mungu ambaye hana mwisho, hachunguziki. Mwimbaji ametuambia kwamba matendo yake hayachunguziki. Wako watu wengi wamekosa kumuelewa kwa sababu wanajaribu kumfananisha na vitu vingine. Wanajaribu kumfananisha na miungu. Wanajaribu kumfananisha na vitu vingine ambavyo havina nguvu, havina uwezo. Jioni ya leo nataka ujue kama Mungu wetu hafananishwi. Mungu wetu halinganishwi. Mungu wetu hafananishwi na mtu yoyote yule. Yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni Mungu aliye na mamlaka yote. Biblia inasema kwamba maombi ambayo aliwaombea wanafunzi na mitume, na wale wote watakaomwamini Mungu, wamjue Mungu wa pekee wa kweli. Wamjue Mungu wa pekee kwa kweli. Wamjue Mungu wa pekee wa kweli. Watu wamekeuka, wamemsahau, wamemwacha Mungu. Wameenenda katika mambo yao, wameenenda katika tamaa zao. Wameenenda katika desturi na mila za kabila, na tamaduni za ukoo, na tamaduni za kifamilia. Wamemwacha Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Lakini nataka ujue jioni ya leo ya kwamba mambo mengine yote duniani yana mwisho wake. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa milele. Mungu wetu ni Mungu wa milele. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Watu wengine wote wanaojifananisha naye, nikasema ya kwamba Jumapili iliyopita ya kwamba kumetokea na wengine wanajiita ya kwamba Mungu sijui Yesu wa Tongareni. Wengine wanasema kwamba wao sijui ni Jehova wa Nyoni. Wamejiita majina ya kila aina. Hawa ni wanadamu tu. Lakini yuko Mungu ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Vitu vyote vinasalimu amri kwake. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Glory to God. Nataka uelewe jioni ya kwamba Mungu huyu ambaye ninahubiri habari zake jioni ya leo, ana uweza, ana mamlaka ya kutenda matendo makubwa katika maisha ya watu.
ana mamlaka ya kubadilisha historia za watu. Tutaangalia tunapoendelea faida za kuweza kumwamini yeye. Kwa nini tunamwamini huyu Mungu? Ukiona tunahubiri habari zake, kwa nini tunahubiri? Alikutana nasi tukiwa hatuna mbele wala nyuma. Alikutana nasi tukiwa hatuna matumaini ya maisha. Ukituona tulivyo leo, kama mwimbaji alivyosema, huyu Mungu amebadilisha maisha yetu. Leo tuna ushuhuda wa matendo makubwa ya kwamba Mungu tunayemwamini si Mungu ambaye hasikii maombi, ni Mungu ambaye anasikia maombi, na baada ya kusikia maombi yale anajibu maombi. Na hata jioni ya leo nimekuletea habari za Mungu anayeweza kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo jioni ya leo na usiku wa leo, nataka ujue kama Mungu tunayemhubiri ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Na jioni ya leo ukimwamini na kuliamini neno lake na kuamini jina lake, matendo makubwa yatatendeka maishani mwako. Matendo makubwa yatatendeka maishani mwako. Glory to God. Kwa nini Yesu alisema maneno haya? Kwa nini Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba wamjue Mungu wa pekee na Mungu wa kweli? Ni kwa sababu dunia ambayo tumekaa, baada ya Yesu kuondoka duniani alisema kwamba nitakapoondoka kutatokea umbo mwitu wakali. Kutatokea na walimu wa uongo. Kutatokea na manabii wa uongo watakaofundisha injili ya uongo. Biblia inasema kwamba watadanganya hata wengine yamkini wale waliowateule. Watapotoka na kuacha njia ya Mungu. Kutakuweko na mafundisho yale ambayo sio ya kweli. Kutakuweko na mafundisho ya upotofu, mafundisho ya kutoamini neno la Mungu. Na ndivyo ilivyo leo tunapoangalia, kumetokea na mafundisho sio ya kweli. Na hayo mafundisho yametoa watu wengi katika msingi wa neno la Mungu. Wengine walikuwa wanamjua Mungu wamepotoka kwa sababu ya mafundisho yale ambayo hayatokani na Mungu, elimu ya ubatili, elimu ambayo inapita, elimu ambayo haiwezi kumuokoa mwanadamu. Kwa hivyo Yesu alielewa ya kwamba baada ya yeye kutoka duniani kutatokea na mambo mengi, kutatokea na mafundisho mengi, kutatokea na watu ambao watafundisha watu mambo ambayo sio ya kweli. Sikiliza, mafundisho yoyote ambayo yabatani na Biblia, hayabatani na neno la Mungu, hayawezi yakadumu. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno lolote linalopandwa katika msingi ambao si Kristo Yesu haliwezi likastahimili, haliwezi likafaulu, haliwezi likasimama. Kwa hivyo jioni ya leo nataka ujue ya kwamba mpendwa, ya kwamba Kristo Yesu na Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu ambaye ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu ambazo zinaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo jioni ya leo ninakuletea habari za Mungu ambaye ni Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Wengine wote ni miungu, wengine wote ni kazi ya wanadamu. Wengine wote hawana uwezo, wako leo kesho hawapo. Wengine wote wanakufa na hata hawezi kufufuka. Wengine wote hawana mamlaka, lakini Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye ni yule jana, leo na hata milele. Glory to God. Mungu wetu ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo unapokutana na watu wakiwa na mafundisho batili, mafundisho ambayo sio ya kweli, ni vizuri ukaelewa kwamba Yesu aliona haya na akatuandaa, akaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya mambo yatakayotokea baada ya kuwa yeye ameondoka. Ndio unakuta kwamba hata watu ambao walimjua Mungu wa pekee wa kweli wanarubuniwa, wanadanganywa na watu ambao wamepotoka, na dunia ambayo imepotoka. Mtu alikuwa amejua ukweli wa Mungu, wanadanganywa, na baada ya kuwa amedanganywa anarudi nyuma, anapotoka, anaanza kukejeli neno la Mungu, anaanza kupinga neno la Mungu. Nimekutana na watu ambao walikuwa Wakristo wazuri hapo awali, walikuwa wengine watumishi wa Mungu wazuri, wengine walikuwa makanisani, lakini wakafika mahali wakaungana na watu wapotofu ambao wana mafundisho yasiyo ya kweli, ambao wana mafundisho ambayo hayaambatani na neno la Mungu. Walipofuata yale mafundisho wakaanza kukanusha ukweli wa neno la Mungu, na leo wamepotoka. Na leo wanaongea maneno kinyume cha neno la Mungu. Na leo wanasema, wachana na wahubiri hawa. Wachana na hawa, wanatuambia mambo ambayo hayapo. Sikiliza mpendwa, neno la Mungu ulipo. Neno la Mungu halibadiliki. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni wa milele. Alikuwepo, atakuwepo, na siku zote atakuwepo. Wewe toka kwenye maneno ya uongo, kwenye maneno ya uzushi. Toka kwenye walimu wa uongo wanaokudanganya, wanaokuambia ya kwamba hakuna Mungu. Biblia inasema kwamba wanaosema ya kwamba hakuna Mungu ni waongo. Wanaosema ya kwamba ni Mungu hakuna Mungu ni wapumbavu. Biblia ndivyo inavyosema.
ya kwamba wale ambao hawana akili, wale ambao hawana hekima, ndio wanasema ya kwamba hakuna Mungu. Jioni ya leo nataka ujue kwamba yuko Mungu. Wewe ambaye hauamini, yuko Mungu. Yuko Mungu aliyetuumba sisi zote. Yuko Mungu ambaye alimtuma mwanae wa pekee Kristo Yesu ili aje afe msalabani kwa ajili yetu. Yuko Mungu ambaye anatuandalia mahali, anatuandalia makao. Yuko Mungu ambaye ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Sikiliza, wewe unayesema hakuna Mungu, yupo Mungu. Tumeona matendo yake, tumeona ukuu wake, tumeona yale ambayo Bwana anaweza kutenda. Glory to God. Tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu, naomba tuandaliwe wimbo ambao umesema ya kwamba tumesikia habari zake, tumeona matendo yake, tumesikia habari za huyo Mungu. Tunahubiri Mungu ambaye tumeona matendo yake. Tunahubiri Mungu ambaye tumeona matendo yake makubwa. Mungu ambaye anafanya kila ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Glory to God. Kwa hivyo jioni ya leo na usiku wa leo nataka ujue kwamba Mungu huyu yupo. Huyu Mungu yupo wapendwa, huyu Mungu yupo na anatenda matendo makubwa. Huyu Mungu yupo na anatenda maajabu. Huyu Mungu yupo na anafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Glory to God. Huyu Mungu yupo anatenda mambo ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu yupo anaweza kufungua milango ambayo imefungwa. Tulipoanza mwimbaji akasema kama Baba fungua milango iliyofungwa. Huyu ni Mungu ambaye anaweza kufungua milango iliyofungwa na wanadamu, iliyofungwa na wachawi, iliyofungwa na waganga wa kienyeji. Huyu Mungu ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Unayenisikiliza jioni ya leo, nataka uamini neno la Mungu jioni ya leo. Na baada ya neno hili tutakuwa tunaomba. Kama kuna mambo yoyote ambayo umejaribu kwa waganga, umejaribu kwa wanadamu, umejaribu mahali popote pale na hujapata msaada, nataka ujue jioni ya leo ya kwamba yupo Mungu anayetenda matendo makubwa. Yupo Mungu anayebadilisha yaliyo magumu yanakuwa rahisi. Anayetenda matendo ya ajabu. Glory to God. Jina la Bwana wetu libarikiwe mpendwa. Kwa hivyo jioni ya leo nataka ujue kwamba Mungu wetu tunayemhubiri, Mungu wetu tunayetangaza matendo yake, yupo jana, leo na hata milele. Alitenda jana, atatenda leo, atatenda hata milele. Wewe muamini tu, liamini neno lake, liamini jina lake. Kwa hivyo katika dunia ambayo tumekaa, kumetokea na watu ambao wanafundisha maneno ambayo sio ya kweli. Lakini uzuri ni kwamba kila neno ambalo halitokani na Mungu haliwezi likadumu. Maneno ya uongo hayawezi yakadumu. Maneno ya ujanja hayawezi yakadumu. Kumewahi tokea na watu waliotokea na mahubiri ambayo sio ya kweli, mahubiri ya kukanusha habari za Mungu wetu, mahubiri ya kusema ya kwamba hakuna kitu kama hicho, na mwisho wake wakafika mahali ambapo walishindwa, wakafika mahali ambapo yale ambayo walikuwa wanasema yakadhihirika ya kwamba sio ya kweli. Naposoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kulitokea na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gamaliel. Alisimama mbele ya wakuu waandishi wa Mafarisayo, akamwambia ya kwamba haya maneno ya Mungu hayawezi yakapingwa, kwa sababu kama mnaweza kupingana na mambo haya mtaweza kuwa mnapigana na Mungu. Neno la Mungu haliwezi likapingwa. Watu wengi wameinuka, walitokea watu waliokataa, waliopinga habari za neno la Mungu, lakini mwisho wake walibaki wakishangaa matendo makubwa ya Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda matendo makubwa. Glory to God. Kwa hivyo nataka ujue jioni ya leo ya kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda. Jioni ya leo natangaza kwamba huyu Mungu yupo na Mungu wetu anatenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Glory to God. Jioni ya leo nataka uelewe kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumtenga mtu na Mungu. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumfanya mtu atengane na Mungu. Kitu cha kwanza ambacho kinamtenga mwanadamu na Mungu kinaitwa dhambi. Dhambi ndiyo iliyokuwa chanzo cha kumtenga mtu na Mungu wake. Wakati wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipotenda dhambi kule kwenye shamba la Edeni, Biblia inasema kwamba there was a separation between man and God. Maana ya dhambi ni kutengwa na Mungu. Mwanadamu alitengwa na Mungu. He was separated from God. Na wakati ambapo wanadamu walitenda dhambi, kukawa na utenganisho. Wakati mtu anaishi katika maisha ya dhambi, anatengwa na Mungu. Ule uhusiano na Mungu unaondoka. Ule ukaribu wake na Mungu unaondoka. Hivyo ndivyo watu wanakosa kuelewa, wanakosa kutambua. Kwa sababu dhambi inapoingia, Mungu huondoka. Mahali popote dhambi huingia, Mungu hawezi kukaa. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye
anaishi katika maisha ya dhambi, ni vigumu sana Mungu aweze kuishi ndani yake. Biblia inasema kwamba mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mili yetu ndio hekalu. Kwa hivyo Mungu anakaa kwenye mili iliyo safi. Anakaa kwenye mili ambayo imetakaswa. Anakaa kwenye mili ambayo imeachana na matendo ya dhambi. Jioni ya leo nataka uone yale ambayo yanatendeka duniani. Watu wamekataa neno la Mungu. Wanaishi vile wanavyotaka. Wamekataa kutunza mili yao, maana mili yao ni hekalu takatifu. Wengine wameachilia mili yao kwenye zinaa. Wengine wameachilia mili yao kwenye ulevi. Wengine wameachilia mili yao kwenye dhambi na wameongelea kwenye dhambi. Hawatambui ya kwamba Kristo Yesu alikuja na kafa kwa ajili ya mpendwa. Sikiliza, hauwezi ukapone bila kutambua wokovu ulioletwa na Mungu wetu aliyemtuma Kristo Yesu akaja akafa msalabani ili kuokoa wanadamu. Glory to God. Kwa hivyo jioni ya leo na usiku wa leo ninakuletea habari za Mungu. Mungu aliye na mamlaka, Mungu anayetenda yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Mungu anayeokoa, Mungu anayebadilisha, Mungu anayeponya. Glory to God. Mungu anayetenda matendo makubwa. Jioni ya leo ninakuombea wewe ambaye haujajuana na huyu Mungu, wewe ambaye unaishi maisha ya dhambi, wewe ambaye umekamatwa, wewe ambaye ni mfungwa. Biblia inasema kwamba mfungwa siku zote anafanya yale ambayo hapendi, maana yule ambaye anamtawala ndiye anayemtumikisha. Jioni ya leo nakuletea habari za Kristo Yesu. Nakuletea neno la Mungu. Mungu ambaye ni wa kweli. Mungu ambaye anatenda matendo makubwa. Na jioni ya leo huyu Mungu yuko hapa. Huyu Mungu atakutana na wewe. Huyu Mungu atasema na wewe. Huyu Mungu atabadilisha maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Glory to God. Hallelujah. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nataka kuona kama dhambi inapoingia kwa maisha ya mtu, Mungu hawezi kukaa hapo. Mungu hawezi kukaa kwa mtu ambaye ana dhambi. Ni ukweli ya kwamba Mungu ni upendo. Mungu anapenda watu wote. Anapenda wenye dhambi. Anapenda waliofungwa. Lakini ili Mungu akae katika maisha ya mtu, lazima dhambi iondoke. Mungu hawezi kukaa kwenye nyumba ambaye ni chafu. Lazima hiyo nyumba isafishwe. Na kusafisha hiyo nyumba ni kumkubali Kristo Yesu aingie katika maisha yako, akuoshe, akusafisha, akuweke huru. Ndipo aingie ndani yako, afanye makao ndani yako, abadilisha maisha yako, abadilisha mwelekeo wako. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili Mungu akae ndani yako, lazima dhambi iondoke. Jioni ya leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana aingie maishani mwako, aondoe kila mawazo mabaya, aondoe kila tamaa mbaya, aondoe kila fikira mbaya, aondoe kila mawazo yaliyo ndani yako yale ambayo sio ya Mungu. Afungue macho yako ya kiroho na masikio yako ya kiroho ili uweze kusikia neno la Mungu na kutambua. Glory to God. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine ambalo humfanya mtu asiweze kumjua Mungu ni kukataa kusikia neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Ili imani yako kuhusu Mungu iweze kukua, lazima usikie neno la Mungu. Na huwezi kusikia neno la Mungu kama wewe huhudhurii mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa. Hauwezi kusikia neno la Mungu kama wewe mahali ambapo unakaa ni mahali ambapo kuna kupinga neno la Mungu. Ni mahali ambapo watu mnaongea na wao ni wale ambao wanaongea vitu ambavyo havimpatii Mungu utukufu. Ili uweze kuchukua neno la Mungu na likae ndani yako na imani yako ikue, lazima ukue mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa. Mtu mwingine akasema kwamba hauwezi kukula neno la Mungu mahali ambapo ni machafu. Huwezi kuingia ndani ya choo na ukakula chakula pale. Chakula kinaandaliwa kwenye meza mahali ambapo ni